Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM, katika tafakari ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, leo tarehe 28 Machi. Kuhusu mateso ya ndani, mwangalie Yesu katika bustani ya Mizeituni. Yeye akuimarishe katika imani na tumaini lako. Kuhusu mateso ya ndani, mwangalie Yesu katika bustani ya Mizeituni. Yeye akuimarishe katika imani na tumaini lako. Ndugu zangu, leo Mtakatifu Gaspari anatuhasa kwamba katika mateso ya ndani tumwangalie Yesu. Tunapozungumzia mateso ya ndani, tunamaanisha maumivu ya mioyo na nafsi katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Yapo mambo yanayotukabili ambayo yanakuwa mwiba mchungu kwa mioyo yetu na nafsi zetu. Tunajikuta kwenye dimbwi la msongo wa mawazo, huzuni na hata kukata tamaa. Lakini leo Mtakatifu Gaspari anatuambia kwamba katika mateso ya ndani tumwangalie Yesu katika bustani ya Mizeituni. Yeye atuimarishe katika imani na matumaini yetu. Katika bustani ya Gethsemani, Yesu anatufundisha mambo makuu yafuatayo katika kila dhiki za mioyo na nafsi zetu. Kwanza, tunamwona Yesu ni mwenye huzuni kubwa ndani ya moyo. Yesu katika bustani ya Mizeituni alijawa na huzuni kubwa moyoni mwake, akakiri akisema, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami." Mathayo sura 26 aya 38. Hapa Yesu anatufundisha kwamba hata katika huzuni, maumivu ya mioyo na nafsi zetu, kamwe tusiache kumwelekea Mungu na kumwambia shida zetu. Anatufundisha kumtegemea Mungu daima ili atuimarishe katika imani na matumaini yetu. Jambo la pili, Yesu alipambana na hofu na woga, lakini akatii mapenzi ya Mungu. Yesu kwa ajili ya udhaifu wa kibinadamu na kimwili aliogopa na kujawa na hofu juu ya mateso yatakayompata, hata akadiriki kusema, "Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe." Mathayo sura 26 aya ya 39. Yesu anatupa mfano wa mtu anayeteseka ndani ya moyo, lakini anakubali mapenzi ya Mungu ili Mungu ajidhihirishe kupitia mateso tunayoyapata. Leo turuhusu mpango wake utimie kwa mioyo ya furaha, hata kama yanaumiza, kwani Mungu hachukii kiumbe chochote alichokiumba. Ni mwito kwetu sisi kuyapokea yale yanayoumiza mioyo yetu bila kunung'unika. Jambo la tatu, Yesu anatufundisha kusali wakati wa majaribu na mateso ya ndani ya moyo, kwani roho ya mtu iradhi kupokea mapenzi ya Mungu hata kama yanaumiza, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anatualika kukesha kila wakati. Rejea Mathayo sura ya 26 aya 41 hadi 42. Kesheni muombe pamoja nami, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena mara ya pili, akaomba akisema, "Baba yangu, haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe." Hapa Yesu anatufundisha sala ndiyo nguvu ya kushinda mateso ya ndani ya moyo. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kwamba katika changamoto za kimaisha tunazozipitia, sala ndo nguzo msingi ya kutuimarisha kiimani na matumaini kwa Mungu, na kuwa watu wa shukrani kwa mapenzi ya Mungu. Kabla ya kutafuta vyanzo vya matatizo yetu, basi tumwangalie Yesu katika bustani ya Gethsemani. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Deus Robert Enos, frateli wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.